Sebabnya di depan ini. Begitu? Biasa. Ya, ini yang gun. Saya tunggu buatan. So, kita ada gila nih? Ini ada nenek ini, ada tunggu buatan. Nenek ini, ada tunggu buatan. Nenek ini, ada tunggu buatan. Yagi buatan ini, nenek ini buatan. Yagi buatan ini, nenek ini buatan. Ya, ini yang gun. Nenek ini buatan. Ya, ini yang gun. Yatungi buatene no amuni sibichita waisho nikki amuni sibichita waisho nikki ama isti mananga iwata jeso ime ango baeche daigi nguni yatungi buatene no daigi nguni yatungi buatene no amuni sibichita waisho nikki kamuni si vichita waishonike hii studio ilikuwa mjini lakini maneno ya rent akakoma maneno ya rent sasa ukahamisha studio ukahamisha hapa tukajaribu generator akakoma hii vyombo ukiweka inakunywa mafuta sana sasa leo tumeleta hapa hata wamama nitapea so recording inafanywa hapa sasa tutafanya recording hata tutafanya mpaka asubuhi na wamama wa kanisa. Habari mam? Mzuri sana. Osho mimi nilikuwa unatumia. Nilikuwa natumia hii. Ilikuwa ya diesel kwa nini? Sasa umeunganishiwa stima? Nimeunganisha stima nimefurahi. Mpaka nimeona. Sasa kelele ni kidogo? Kidogo sana. Kwanza huko ananunua mafuta ya 200. Siake mahindi kidogo. Ishe tena. Nimepata hii. Na naweka tu token ya 100. Nishage mingi sana. Nimeshukuru sana. Umenitoa chini. Yaani Photomap. Nisema Photomap ni mimi sasa. Sasa? Napenda tu kidogo. Nishage mahindi mingi. Si kama hii ya analog. Nimefurahia sana nimepata hii ya digital. Yaani Photomap. Kwenye gari. Na kuweza sasa kuanzisha rasmi. Tayari mheshimiwa rais ameanzisha mashini yetu na unga sasa unasiagwa. Hongera mheshimiwa rais. Akina mama sasa watapata na mama amelipa shilingi 20 ameweka kwa mfuko.